Bora jambo Afrika, jambo Tanzania. Sio bana, karibu sana katika viwanja hivi vya Saba Saba. Yammy Yami ndio product pekee ambayo inapendeza kwa kila mzazi anayempenda mwanae. Ukimpenda mwanao lazima atumie product ya Yammy Yami. Yammy Yami ni bidhaa bora kwa ubora. Nikiwa kama baba, hata nikiwa nyumbani natumia product ya Yammy Yami. Yammy Yami ndio bidhaa clear, bora kwa ubora. Habari zenu watazamaji wa Yammy Yami TZ. Kwa majina naitwa Sheha Harub Saif kutoka Yammy Yami TZ. Leo hii tuko hapa katika maonyesho ya 45 ya Saba Saba Dar es Salaam. Tupo kwa ajili ya kuwatangazia bidhaa za Yammy Yami pamoja na kuwahamasisha watumiaji wa Yammy Yami na wale ambao hawatumii bidhaa za Yammy Yami kuweza kutumia bidhaa za Yammy Yami. Kwani bidhaa za Yammy Yami ni bidhaa zenye ubora na makini zaidi Tanzania. Nzuri. Kwa majina unaitwa nani? Kwa majina naitwa Shayumi Ibrahim Saidi kutoka Tabata Segerea. Tabata Segerea. Na ningependa kukuuliza swali moja. Je, ukiambiwa Yammy Yami, Yammy Yami unahusiana na nini labda? Kwa ninavyojua ni Yammy Yami unahusiana na Pampers za watoto. Pampers za watoto. Pampers za watoto peke yake au kuna kitu gani kingine ambacho Yammy Yami inahusiana nacho? Labda inaweza ikawa ni pedi. I think yani hivyo. Chukua, fungue. Uangalie ndani kuna nini. Fungua afu unaambie ndani ya hilo box kuna nini. Ni nini? Mswaki. Mswaki. Angalia kwenye huo mswaki na hilo box la mswaki imeandikwa nini? Imeandikwa nini? Soma tu, ni Kiswahili cha kawaida. Soma, imeandikwa nini? Nashaelewa. What? Niambie, ni kitu gani kimeandikwa hapo? Sijui. Unajui kitu gani kimeandikwa hapo? Hapa imeandikwa Yammy Yami. Yammy Yami, Yami. Yammy Yami. Umeona? Yammy Yami, Yami. Je, unajua nini kuhusiana na Yammy Yami? Sijui. Kwa majina unaitwa nani? Leila Joakim. Leila Joakim kutoka wapi? Mzinga. Leo hii tuko hapa katika maonyesho ya Saba Saba. Je, umetembelea sehemu mbali mbali? Je, umeona sehemu labda au unajua nini yoyote imeandikwa Yammy Yami? Sijaona. Haujaona. Katika mabanda yote uliotembea, hujaona sehemu imeandikwa Yammy Yami? Nice, labda sikuwa makini katika kusoma vibao. Kuwa makini katika kusoma vibao. Ningependa kukuuliza labda, je, unajua ukiambiwa neno Yammy Yami unaelewa nini? Labda ni kampuni inayojishughulisha na swala gani labda vile? Kwa kweli hapana, sijui. Labda watakuwa wanajihusisha labda na ujenzi au furniture au pampers au nini? Labda nijaribu. Ujenzi. Oh no. Sawa, nashukuru sana. Lakini Yammy Yami ni kampuni inayohusiana na Pampers. Je, mwanao anatumia bidhaa ya aina gani? Pon. Ni bidhaa nzuri, hatukatai. Kuna bidhaa nyingine kutoka Japan inaitwa Yammy Yami. Imespread Tanzania nzima na sasa watu wanatumia bidhaa za Yammy Yami. Lakini kuanzia sasa nitatumia Yammy Yami na mwanangu atatumia Yammy Yami. Nawakaribisha na wenzangu tumie ni Yammy Yami. Yammy Yami ina herufi ngapi? Yammy Yami ina herufi 9. Na uhakika kuwa Yammy Yami ina herufi 9? Na uhakika ndio, Yammy Yami ina herufi 9 kwa sababu Yami herufi 5, Yami 9 hapo. Sawa, umebatia kuwa Yammy Yami ina herufi 9 kweli. Je, Yammy Yami inajishughulisha na uuzaji wa bidhaa za aina gani? Okay, Yammy Yami ina deal na products za kwanza Pampers, diapers za watoto. Lakini pia iko na wipes. Kama unifahamu,
aweza kutumia mtoto pia, lakini pia aweza kutumia na mtu kwenye kula, kujisafisha, umenifahamu vizuri bana. Yep. Na ina of course inafanya na vitu vingine, lakini hizi ndio maarufu zinaoitambulisha Yammy Yami. Yep. Nashukuru sana, asante na karibu sana Yammy Yami. Asante sana. Nikukaribisha wewe mpenzi mtazamaji ambao hujawahi kutumia product za Yammy Yami. Yammy Yami ukiwa kama mzazi ndio product pekee pendwa hasa kwa mtoto. Ni ambaye hajui Miami atumie pampers za Miami, ni nzuri kwa watoto, hazichubui, zinampa mtoto raha, sio ma vitu mengine ambavyo watoto mnawazaa wanatumia kanga, sijui vitenge, sijui nini, mtoto anapata matenge unasema kazaliwa vile vile, kumbe kwa ajili ya kumbana. Lakini Miami ukitumia mtoto anakuwa ana raha, yani anafurahi, anapata nguvu, yeye mwenyewe anapata furaha ya kucheza akiwa hata amejisaidia. Naona karibuni kwa watu wote, kuna Miami, kuna wipes, kuna pedi, kuna mifuko kama hii ya Miami unapata, hata pampers za watu wazima, kuna ndugu zetu walemavu, kuna ndugu zetu ambao miguu ni mibovu hawanani, ukimpatia pampers zile za wakubwa inamsaidia, inampa raha, wala hata haswahangaiki, utakuwa unashughulika na shughuli zako huku mtoto na mama kama yuko nyumbani au bi mzee kama mimi, wala hatapata shida. Karibuni. Mie Mariam Juma Abdallah naipenda Yammy Yami na ninawapa ushauri mtumie sana hizo ambazo ni nzuri kusema ukweli. Kwa majina unaitwa nani? Asante. Kwa majina naitwa Abdulrahman Juma Hamis kutoka Yammy Yami Group, kampuni ambayo inajihusisha uzaji na usambazaji wa diapers na zote, diapers za kufunga na diapers za chupi. Tupo hapa katika maonyesho ya Saba Saba kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zetu hizi za Yammy Yami diapers ambazo zinapatikana kwa ujazo wa pisi 50 na pia tunazo size zote. Kampuni yetu inapatikana Zanzibar, makao makuu yetu ipo Mchina Mwisho opposite na Shela Gapco, lakini kwa sasa pia tuna branch zetu nyingi tu Dar es Salaam, ikianza hapa Dar es Salaam, Mwanza na soon tutakuwa na branch pale Dodoma. Bidhaa zetu ni Japan standard, hazimchubui mtoto, na pia ni cotton, 100% ni cotton. Na pia bidhaa zetu hizi kama unavyoziona, unaponunua bidhaa zetu basi unapata na mfuko wa kubebea bure. Labda niwashabihishe tu watumiaji wa diapers za watoto au wamama ambao wanatumia diapers za watoto waweze kutumia diapers za Yammy Yami, kwa sababu ni diapers ambazo zinamweka salama mtoto wako wakati anatumia. Na pia tumekuwa tukiwapa elimu juu ya matumizi sahihi ya hizi diapers ambazo tunakuwa tunaziuza.